Wiki hii kwenye Coke Studio Africa, muone jo makini kwa namna ambayo hujawahi kumuona. Anapoungana na mkali Fally kutoka Nigeria, wanapobadili game ya kugundua sound tofauti kabisa. Chameleon wa Uganda na mrembo mkali Neema kutoka Msumbiji, wabuni kitu cha kipekee na mashabiki wa studio kwenye on the spot. Na chupukizi anayetamba kutoka Nigeria Simi, anapata nafasi ya kipekee maishani kufanya kazi na masuperstar Fally Ipupa na Sauti. Usikose Coke Studio ya wiki hii. It's going down.